Yeah, manager, mambo vipi? Sure, uko poa? Niko fresh kabisa. Pole, naona umetoka gym. Sijatoka gym. Eh, umepiga gym? Bado. Ndio nataka niingie sasa. Nataka uingie. Mm. Yeah, sasa manager. Yeah. Mchezo unaofuata dhidi ya Simba. Yeah. Tungependa kujua maandalizi ya timu yako vipi kuelekea mchezo huo. Maandalizi yanaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu. Kama ambavyo mnajua, tuna sehemu ya kikosi ambayo tuko nayo hapa, lakini kuna sehemu ya kikosi ambayo pia kwenye majukumu ya timu za taifa kwenye mataifa mbalimbali. So kwa sisi ambao tuko Dar es Salaam hapa, mazoezi yanaendelea kama kawaida. Tunamshukuru Mungu, kila kitu kiko sawa mpaka sasa hivi. Tunategemea kuendelea na program hii mpaka kipindi ambacho wachezaji wengine ambao wako kwenye timu za taifa watakaporejea, na mwisho wa siku kuweza kuwa pamoja kwa siku kadhaa zile ambazo zilikuwa zimebaki kuelekea tarehe 19. So kila kitu kiko sawa mpaka sasa hivi. Tunamshukuru Mungu na tunaendelea na maandalizi. Vipi kuhusu kambi kwa ajili ya mchezo huu, itabadilika au itafanyika pale pale kwa kawaida? Sisi kwa nini tubadilishe? Sababu tumeona miaka ya nyuma kidogo kulikuwa na mabadiliko. Ipi? Mwaka gani? Kuna mwaka tunasikia mchezo huu mnaenda Zanzibar. Mwaka gani? Niambie mwaka gani ulikuwa ushazaliwa? Sisi tuko kwenye kambi yetu ile ile na tutaendelea kwa hapo. Hakuna mabadiliko yote ambayo na yametokea na yes, huu ni mchezo wa dabi, na lakini at the end of the day ni michezo ambayo ni mchezo ambao unatupa alama tatu kama ambavyo ni michezo mingine. Hatuwezi tukadeny ukubwa wake na upekee wake kutokana na ushindani ambao uliopo, lakini sisi mazingira yetu ni ya kawaida kama ambavyo kwenye michezo mingine, na tunaamini katika ubora wa kwetu wa kikosi chetu na uzoefu ambao amekuwa nao kwenye michezo hii, na tuna imani kabisa tutakuwa kwenye mazingira mazuri ya kuweza kukiandaa kikosi vizuri kuelekea kwenye mchezo huu. Yeah. Na vipi kuhusu ari ya kikosi kuelekea mchezo huu? Ari iko vipi? Iko vizuri kwa sababu uzoefu ambao uko kwenye kikosi chetu hauhitaji kuzungumza sana na wachezaji kwa sababu wameshacheza michezo hii kwa kiasi kikubwa sana mara nyingi. Kwa hiyo mchezo wenyewe unajieleza, profile yake ilivyo kubwa. Watu wanajua nini ambacho wanatakiwa kufanya kwenye michezo hii. Kwa hiyo ni moja ya michezo ambayo unatumia muda mfupi sana kuweza kuzungumza kutokana na ukubwa wa mchezo husika na wachezaji ambao wanaelewa magnitude yake. So kwetu sisi iko hivyo. Tunaamini katika ubora ambao tuko nao, na tunaamini wachezaji wanatambua ukubwa wa mchezo husika. Kwa hiyo sisi mara nyingi kwenye michezo hii wao ndio huwa wanafanya decision uwanjani pale kutokana na mchezo mkubwa jinsi ambavyo ulivyo, na tunaamini kabisa kama ambavyo imekuwa before itakuwa vivyo hivyo this time, na sisi tutatekeleza majukumu yetu ili kuhakikisha kwamba tunakuwa kwenye wakati mzuri kwenye mchezo. Yeah. Sasa mwanzoni mlishinda goli 2-1, mkashinda 1-1, hadi mkashinda 4. Kwa hiyo watu wameanza kusema kwamba sasa goli nyingi zitarudi, yani ile goli 4 ndio mmeanza sasa kuendeleza ule mwendelezo wa goli 4. Wewe unasemaje kuhusu hilo sasa? Goli 3 kuendelea, unasemaje? Ukifunga goli 1 na ukifunga goli 4, point ni ngapi? 3. Sisi tunataka point 3. Bila kujali tutafunga goli 50, goli 100, goli 1, goli 2, goli 1.5. As long as tunapata matokeo ambayo yanatupa alama 3. We are very okay with it, na tutamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufanya hivyo. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunashinda kila mchezo regardless of the margins ya magoli ambayo tutaweza kufunga. So kwetu sisi point 3 ni muhimu kuliko chochote. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa kwetu. Yeah. Na mwisho kabisa tuambie mashabiki wa Yanga kuelekea mchezo huu dabi. Message kutoka kwako meneja kwa mashabiki wa Yanga kuelekea mchezo huu. Waje watupe support, sisi tuko huko tunaandaa kitu kizuri sana kwa ajili yao. Waendelee kutupa support, wajitokeze kwa wingi uwanjani siku hiyo. Watupe nguvu, tunaamini kabisa timu yao ina ubora mkubwa sana wa kuweza kupata matokeo. Kikosi cha msimu ni imara zaidi kuliko kilichopita. Kikosi ni bora. Tumekiongezea ubora. Yeah. Kikosi cha msimu uliopita kilikuwa bora, kilikuwa imara. This season tumeongeza ubora, tumeongeza imara. Kwa hiyo kama kilikuwa bora na imara msimu uliopita, afu kakiongezea kinakuwaje? Kwa bora zaidi na imara zaidi. Asante sana.